Mechi ya mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania Bara kwa msimu 2023-24 kutokea kwenye uwanja wa Azam kompleksi maeneo ya Chamazi jijini Dar es Salaam kati ya Simba Sports Club zidi ya Mashujaa FC ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana. Kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kufanikiwa kupata matokeo mazuri na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana. Je, ni kipi kitakachoweza kutokea kwenye mechi hii ya leo? Ni Simba Sports Club itafanikiwa kupata ushindi ama ni Mashujaa FC itafanikiwa kupata ushindi ama mechi itatamatika kwa sare na kuweza kugawana alama moja kwa moja? Basi kikubwa tuweze kusubiria na dakika 90 ndio mwanzo wa mchezo wa kibabe sana ambapo ikiwa ni NBC Premier Soccer League kwa msimu 2023-24 ambapo hadi sasa mechi hiyo imeshaweza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, pigeni kupigana nyingi lakini pia hata kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, na kama Simba watashinda watakuwa na alama takribani 45 za kikamilifu zaidi, lakini kwa upande wa Mashujaa FC kama watashinda watakuwa na alama takribani 24 za kikamilifu zaidi. Endelea kwa nasi kubariki mkemkem kuhusiana na masuala ya michezo na burudani. Asanteni kwa harni bai Kibo Online TV, ni chaguo la wengi.